Bomu tatu, maboma tatu katika kijiji cha Bomagema, wadi ya Chitago, Borabu zimeteketezwa na wanakijiji waliojawa na ghadhabu baada mali na ukisiwa kuwa ya wizi kupatikana. Ghadhabu hiyo inadaiwa kupanda baada ya maafisa wa polisi kumkamata na kisha kumwachilia huru mshukiwa mkuu. Kombo Alfayo na mengi zaidi. Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Bomagena, kata ndogo ya Nyamundo. Wanakijiji waliojawa na ghadhabu wanadaiwa kuteketeza nyumba tano katika boma tatu baada ya mali inayokisiwa kuwa ya wizi kupatikana mapema leo. Vijana pia walianza kutoa vitisho kwamba usiku huo wangetaka kuona wanaume ambao walitembea boma hili. Sasa wananchi wakakerwa sana, ndio wakaiba kuku. Hizo kuku ndio zimesababisha nyumba za boma hizi tatu sikachomwa. Ghadhabu hiyo inatokana na wezi hao kuiba katika shule ya msingi ya St. Michael Omogumo DOK. Walikoiba vipakatilishi 11, gunia la mahindi na maharage miongoni mwa vitu vingine. Usuri tulifanikiwa ku recover laptop 11, lakini singine bado hasijapatikana. Ndio maana tunaomba serikali ikafanye uchunguzi zaidi na hasa wale ambao wazukiwa tunawajua kwamba wako lakini wametoroka, wawekwe nguvuni ili wapeleke kotini wastakiwe kulingana na mujibu wa sheria. Kulingana na wanakijiji, utovu wa usalama umekuwa ukishuhudiwa katika eneo hilo kwa muda sasa, huku wakiomba serikali kusaidia kudumisha usalama eneo hilo. Uzarama katika maeneo haya ndio shida kuu ambayo imechangia uhalifu kutokezea. Huu wizi sio leo ama jana umetendeka. Umetendeka kwa muda mrefu. Hakuna mikutano ambayo inafanywa na wale ambao wamepewa nafasi ya kuitisha mikutano wajulie hii shida iko wapi. Maana walifu wako miongoni mwetu. Lakini wale ambao wamepewa majukumu, assistant chief, wasi wa Mchikumi, area assistant chief na chief mwenyewe, hakuna ziku wameitisha mikutano. Kulingana na ospidi Wetago Labano Mall kwa njia ya simu, baadhi ya vitu vya dhamani viliweza kupatikana na kuwatia mbaroni washukiwa wawili, huku uchunguzi ukiendelea. Aidha, wakazi vile vile wanataka machifu na manaibu wao kuwajibikia kazi zao. Tunaomba rais wa nchi na VCC ambao simesimamia kwa utendaji kazi, hizo vitengo zote ambazo tumefitacha havina kazi, wamekosa majukumu yao na wajui vile wanasaidia wananchi. Kwa sasa hivi wananchi wanaishi kwa hofu. Vile uhalifu umetokezea, hofu ambayo imekaa kwa wananchi, huenda kesho ama usiku wa leo ni wao huenda wakatolewa ndani ya nyumba. Kombo Alfayo nikiripotia TV 47 Bomondo South Mugi.